Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, tunakualika uweze kujumuika pamoja nasi kwenye Kurunzi ya Jamii. Kipindi ambacho kinaletwa kwako kukuletea mafundisho, elimu na maelekezo licha kwamba pia tuna burudani. Najua baada ya kipindi hiki utaweza kuwa umepata funzo la pekee kukuelekeza katika maisha ya jamii. Tunashukuru na tunakuenzi, tunakuthamini wewe mtazamaji wetu kutuchagua sisi kama stesheni yako ya kipekee ya Hope Channel Kenya. Mimi ninayezungumza ni nahodha wako Alice Siminyu Mchanji, ngangari kabisa kukuletea kipindi hiki ili kiweze kukunufaisha. Tunakushukuru kwa sababu wewe umetuchagua sisi. Tuko na wageni ambao tuko nao kwenye ukumbi watatuletea kipindi hiki, na moja kwa moja kabla sijawaleta kwako ningependa kujulisha kwamba tuna nambari ya simu ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya kutupatia ujumbe mfupi wa harafa. Unaweza kutupigia simu ili tuweze kuzungumza nawe. Pia kuna mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na YouTube ambayo utaitumia kwa ajili ya kutupashia ujumbe ama kuwasiliana pamoja nasi ama kufuatilia tu vipindi vyetu ambavyo labda umevikosa katika muda wa hapo awali. Misururu ya vipindi vitaendelea kuja kwa njia ya kipekee na tunaomba kwamba uweze kuambatana pamoja nasi. Kwa hivyo siku ya leo wageni wetu wako hapa ngangari kabisa kukuletea kipindi hiki, na ningependa kuwaleta kwako moja kwa moja. Pembezoni ni mchungaji Kennedy Warumbe, anatujia kutoka taifa la Tanzania. Yeye ni mwalimu pia wa familia. Na tunashukuru kwa sababu ametenga muda kujumuika pamoja nasi. Mchungaji Kennedy Warumbe, karibu sana. Asante sana, asante sana. Tunashukuru. Karibu naye ni dada wetu Rose Wangila. Nashukuru. Tunaendelea kushukuru kwa sababu uko pamoja nasi. Asante. Ningependa uweze kumsalimia mtazamaji. Mtazamaji, hujambo? Tunashukuru sana. Karibu naye ni mume wake Bonfas Wangila ambaye wanahusiana ama wanashirikiana kuleta makala haya. Na tunashukuru kwa sababu ametenga muda pia ili aweze kujumuika pamoja nasi. Asante. Elda Wangila, karibu sana kwenye kipindi. Nashukuru. Asante. Moja kwa moja dau letu linang'oa nanga, na ningependa tu kujenga hii mada. Tulipokuwa tunazungumza na mchungaji Warumbe kuhusu hii mada, alikuwa ananiambia na tutafanya vipi ili watu waelewe vizuri mambo haya. Tunaangazia juu ya mambo muhimu wanawake wanapaswa kujua juu ya wanaume. Wakati mwingine tunamtizama mume kama mtu ambaye hatumuelewi. Rose, utakubaliana pamoja nami kwamba wanawake wengi wanasema hawa wanaume walizaliwa na mama mmoja. Leo tunataka tuingie katika dunia ya wanaume. Baada ya kipindi hiki nataka mtazamaji wangu, hata ambaye yeye ni mume, ajielewe na yule ambaye ni mke aweze kuelewa wanaume wanahitaji nini. Na hata ambao wamesoma wameingia katika ndoa. Ili maisha yako yawe maisha ambayo yatamtukuza Mungu na maisha ambayo yatakuwa ya raha, uwe umemuelewa mume wako anahitaji nini. Inawezekana umeishi mpenzi mtazamaji na mume wako kwa miaka mingi, lakini hujaelewa kabisa haswa wanaume wanahitaji nini. Kwa hivyo wanawake, tufunge mikanda vizuri. Hii safari ni safari ya matumaini. Amina, ni safari ya kupata elimu hii. Mchungaji, utatuanzishia mambo muhimu wanawake wanapaswa kujua juu ya wanaume. Hao watu wanaishi pamoja kabisa. Na unajua kabisa kwamba ukiwa unaishi pamoja na mtu, lazima umfahamu. Na ndoa nyingi sana, wanandoa wengi, unaweza ukanishangaa ndugu mtazamaji, lakini wanandoa wengi wameishi bila kufahamiana. Wanaishi maisha ya kubahatisha. Anabahatisha hiki, anabahatisha hiki, anabahatisha hiki, anashika hiki, anashika hiki, mbona mume wangu mimi simuelewi, simuelewi. Leo Kurunzi familia itakumbulika kabisa uone sisi wanaume. Na sasa mada nzuri sana, maana ni sisi wanaume. Tutaambia yale mambo ambayo tunategemea sana tuyaone kwenu, hasa tunapokuwa na ninyi. Nianze moja kwa moja kwa sababu nimeitwa mchungaji, ninaanza na fungu la Biblia, kitabu cha Waefeso sura ya 5. Nitasoma lile fungu lile la 22. Anasema, enyi wanawake, enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa. Kweli. Naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Sasa hili fungu hili moja kwa moja linatupeleka kuanza kile ambacho mwanaume anatarajia kukiona. Cha kwanza kabisa
Yani wewe fanya vyote, jirembe, pamba vyo, lakini kama haujaonesha utii kwa mume wako, moja, umenikosea sana. Mbili, umemkosea hata Mungu. Kwa Mungu amesema kwamba cha kabisa ambacho wanaume tunategemea tuzione kwa wanawake, na hii kitu bahati tumepewa na Mungu. Kwa hiyo bwana musitupunje, maana hii ni bahati tumepewa na Mungu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho tunatamani kuiona ni swala zima la utii. Na sasa hivi dunia inakwenda mbali, watu wamekuja na mawazo hapa na pale, lakini mwanamke anapaswa kuwa mtii. Na sisi wanaume tunapenda wanawake wanaotii. Hicho tukishakiona ndio point namba moja, zingine tuongeza, lakini hicho ukishakifanya ndio uti mgongo. Hapo mwanaume yote yule umeshamaliza kabisa. Ukishona kwamba unamtii, habari njema ni kwamba umeingia kwenye anga ambazo huyu mwanaume atakupenda milele na milele na milele zote. Mchungaji ameanza vizuri. Rose, lazima tujitahidi hapa. Tunajaribu kuingia katika dunia ya wanaume. Hapo katika kipindi cha awali mliweza kutuarifu kwamba mmeoana kwa miaka 19. Ndivyo. Elder, wewe ambaye ni mwanaume. Ni kitu gani ambacho ungependa Rose ajue kabisa kwamba mwanaume anapenda? Kitu ambacho cha kwanza kabisa. Nimetoka katika familia ama jamii ambayo ninapendwa. Anipende pia. So hivyo licha ya kwamba sijapinga hiyo ambalo mchungaji ametoa, kweli ni kutii. Kutii pia na kupenda kunaenda sawa. Alafu jambo lingine kwa kutii. Kuna mambo ambayo naweza kumlazimishia kufanya. Je, atanitii kwa hilo? Na hali linaenda kinyume na labda mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa pale yafaa pia tuweze kuweka tofauti ya kutii. Ni kutii kupi huku? Wajua sisi wanaume kuna ile kasumba ya wanaume. Kasumba, mimi ni mwanaume, mimi ndio nimesema na mambo kama yale. Tambua kwamba ndoa ni ya watu wangapi? Wawili. Kwa hivyo ninapomtiisha, kwa sababu ni agizo pia, hata ukisoma Mwanzo 29 mwanadamu aliwekwa kutiisha pia inchi. Ninapomtiisha mke wangu, nataka anitii, iwe pia na upendo inaandamana. Respect is earned. Ninapompatia pia heshima, naye pia ananipatia hiyo heshima. Hiyo utii inakuja kama kitu cha kawaida. Kabisa. Kama kupumua hivi. Iwezi kuwa yeye ananitii na mimi simtii. Kwa hivyo tunakubaliana pamoja nawe kwamba wanaume wanataka wanawake waelewe kwamba wanapenda watu ambao wanawatii. Ndiyo. Lakini tunaangazia hata hapo kwa katika kutii, mtiishe mke wako katika kitu cha sawa. Rose, umeolewa kwa miaka 19. Katika hili jambo la kutii, umefaulu vipi? Nashukuru sana. Nimefaulu. Lakini pia haijakuwa rahisi vile. Kwa sababu namna amesema ya kwamba kuna kule kutii ambayo ni mambo ambayo ni sawa, na kuna kule kutii ambayo mambo ambayo si sawa. Ama ile ule umelazimishwa, umelazimika kufanya nini? Chokore kidogo, tupe kuweza kutii. Inaweza kuwa pengine ni mipango pale nyumbani. Kuna priorities katika mipango. Na unaona ya kwamba jambo hili ni la dharura sana. Pengine labda niseme ni ile ya kuna matayarisho ya shamba, na kuna ile pengine kulipa school fees, na kuna labda mahitaji yake mengine. Lakini sasa utaona ya kwamba anataka yale mahitaji yake, na wewe unaona ya kwamba sio mahitaji ya dharura. Yanaweza ngoja yafanyike wakati mwingine, lakini haya ya dharura yafanye nini? Yaweze kushughulikiwa. So wakati mwingi ama wakati mwingine
mambo kama hayo yanapojipuka. Kitu ambacho mimi kwa sababu umeniuliza mimi mwenyewe. Mm-hmm. Na awali tulisema ya kwamba ni vizuri uweze kuelewa mume wako na pia naye aweze kukuelewa. Mm-hmm. Yeye anajua vizuri ya kwamba akiniambia jambo ambalo sitaelewana nalo, kweli huwa sipingi pale pale. Lakini huwa ninanyamaza. Ninakuwa sikui mwepesi katika kutaka pengine kubishana. Mimi hunyamaza. Na ninashukuru ananielewa vizuri sana. Anapoona jambo nimenyamaza, huwa anajua pale kidogo hatujakubaliana. So, either atangoja muda mwafaka, ambao hautachukua muda mrefu kwa sababu kuna mambo ya dharura. Na maamuzi. Pia maamuzi. Nami niweze kumueleza my side. Nimwambie, pengine haiwezekani tufanye jambo hili kwa wakati huu. Yawezekana tulifanye baadaye baada ya hii. Okay, tunaweza pelekana kidogo lakini tufike. Unarudi pale pale mnakubaliana. Yes, yeah. Utiifu unaenda pia na kusikiliza. Na kuelewana. Ndivyo. Kwa sababu unapotaka mtu akutii, pia kuna mambo ambayo yanaambatana nayo. Natumai wanawake wameelewa. Mchungaji, wanawake wanafaa kujua nini tena je wanaume? Hiyo kwenye utii wakumbuke tu kwamba kwenye kutii haimaanishi kwamba utakubali kila kitu. Hata kama unakataa, unakataa wakati huo unatii. Kwa hiyo hilo hicho nacho wakifahamu. Maana kuna wanawake ambao wakishajua kwamba hiki hapana, anasema kwamba hata kama amesema nikutii kwa hili hapana. Sasa huyu tayari, kwa sababu tunajua kwamba mambo wanapaswa kuelewa kwamba ukikataa kitu kwa mume wako bado ikatai kwa adabu. Ila ukikataa kwa nguvu unawasha moto ambao baadaye hauta uzima. Na matokeo yake utaanza kulia kwamba mume wangu simuelewi, hanishirikishi mambo yake, anafanya mwenyewe. Maana anapoleta unakataa kwa jeuri. Kwa hiyo kwa sababu hii ni kurunzi ya jamii inayomulika. Kama mume wako amekuletea kitu kibaya na unakataa, haikupi nafasi ya kumdharau. Unaikataa lakini bado katika lugha na kauli ambayo atalewa kwamba mimi bado mke wangu ameniheshimu. Kwa mfano kama mama ameeleza kwamba wamebishana shamba na school karo. Sasa mama akisema kwamba nimesema mimi si ndio mke wako, nimesema ukilipa school fees tuzijuane. Hiyo school fees baba atalipa na bado mtajuana. Lakini sema kwamba mimi nakubali kabisa mume wangu, acha tutulie tuone tunafanyaje. Mimi nakubali kabisa, lakini unaonaje hiki? Na ukiona wakati huo mwanamume amepanda, haikupi nafasi ya wewe kuendelea kusimama. Nimesema utamtii kwa hasira hiyo na ajenda hiyo utaleta na wakati mwingine akiwa ametulia. Kwa hiyo utii haujalishi mazingira, kutii ni kutii. Unakubali unatii, unakataa unatii. Bado utiifu iko pale, maana maandiko yamesema mtapaswa kututii. Kwa hiyo hilo unaweza kufahamu na kuelewa. Jambo lingine ambayo ndio kwamba wanaume wote duniani wanapenda wanawake wasafi. Kweli. Hata Magufuli pombe. Kweli. Kabisa. Wote duniani wote wanapenda wanawake wasafi. Na unajua, ngoja niwape siri kwa sababu hii hapo ni kurunzi. Hata wale wanawake wanaowanyang'anya wanaume hakuna wanachowazidi, isipokuwa wao wanaangana ku maintain usafi. Ukienda kwenye zile hoteli kubwa, zile hoteli kubwa kubwa ambapo wanaume wanakula, utakuta yule ambaye anapelekea wanaume chakula aende jikoni. Kwa nini? Hawezi kwenda kula kanuka moshi alafu hata chakula. Unakuta yeye tu amekaa na hiyo hoteli hiyo, wanaume watajaa kweli kweli kama kuna usafi. Sasa leo ni kama sasa kwamba wanaume tunapenda wanawake wasafi.
Really. Yaani hata kama mume wako ni mzembe wa kuoga unapeleka maji bafuni aogioge lakini pamoja na uchafu wake bado yeye anataka mwanamke msafi. Kwa hiyo ukiona kama wewe ume maintain sana uchafu hata kama asemi lakini kiukwalisia huyo mwanamume kuna siku utampoteza. Elda Wangila, hiyo hoja tunataka tuchangie hapo. Ni kweli. Wanaume na mimi binafsi napenda usafi. Hautatoka kule nje, kuna machafuko ama umepitia shughuli za siku, umechoka, urudi nyumbani, ukutane na sufuria pale, kiatu pale, shuka ziko kule na kadhalika. Ukiingia katika mandhari ambayo ni mazuri, masafi, hata mwenyewe unatulia. Mawazo yanafanya nini? Yanatulia. Unajua kweli umefika nyumbani na usafi ule pia, mandhari yale, ni yanakukaribisha yenyewe. Yani yanakuonyesha kwamba you are most welcome. Tulikuwa tunakusubiri wewe. Asante. Rose, labda kuna mama anasema, sasa hawa watu wanazungumza wanasema ati watu wakuwe wasafi. Huu mzee, tunaishi nyumba ndogo, sina nyumba ya kutosha, hata nitafanyaje usafi. Mwenyewe sina kazi. Usafi huu una kitu ambacho unafaa kufanya ama ni kujipanga? Mama atakuwaje msafi? Usafi huu hauna jina lingine. Usafi ni usafi. Na usafi sharti utimizwe. Siwezi sema ya kwamba ni waume peke yao, lakini hata watoto, hata wewe mwenyewe, sharti, maana Biblia inasema ya kwamba, ama sijui kama ni Biblia, lakini inasema ya kwamba cleanliness is next to godliness. Yani usafi unakaribiana na uungu. Unakaribiana na uungu. Kwa hivyo kumbe, ni jambo ambalo pia Mungu alikusudia liwe. Kwa hivyo hatutalipatia jina lingine. Kwa hivyo wewe mama uliye pale nyumbani, usafi ni sharti. Naweza kupeana hiki kisa pengine cha mume wangu. Hajawahi jua jambo hili, hata atalisikia hapa. Lakini huwa naona anapofika nyumbani, kuna namna anabehave. Na ninajua ya kwamba ni ule usafi ndio umefanya nini? Umeleta shida. Umefanya a behave namna alivyo. Si eti umeleta shida. Mimi ni mama msafi na hupenda sana mazingira yangu, masafi. Nyumba yangu iwe safi. Sasa anapoingia mimi humuangalia kwa mbali na ninaona hata namna anapumua. Anataka avute hiyo hewa nyingi kabisa iweze kuingia kwa sababu mazingira ni masafi. Patana na mazingira masafi. So haina jina lingine. Lazima usafi ufanye nini uweze kutimizo. Mchungaji unakani kama una... Kuna kitu tunataka kuongeza hiyo. Maana unajua watu wengine ukisema usafi, wanafikiri kwamba kudeki nyumba, kufanya nini. Lakini tunazumzia usafi ino kabisa. Ufanye nyumba yako iwe safi, kitanda kiwe kisafi, mashuka ya fuliwe, pazia ziwe nzuri. Sio kwamba kwa nyumba tu ni vumbi na chafia. Hata kama una nyumba ndogo, tumia ulicho nacho. Mavazi yako. Sasa wakati mwingine unashangaa mwanamke yuko tu ameshinda na nguo kutwa nzima, mume wake anakuja kutoka kazini, ajaingia bafuni kuoga, kama basi ananyonyesha maziwa yamechora kwenye ramani kwenye nguo hapo. Yani hapo mwanamume anaweza kashangaa kwamba akachelewa kurudi nyumbani kabisa, maana anajua kwamba yani anafika tu nyumbani kwa sababu ni wajibu wake. Lakini kama kuna usafi, anakuta mama ameshaoga hapo nyumbani, hapo mazingira mazuri, huyu baba hata nyumbani atakuwa anapatamani. Yani anatamani tu kwamba masaa ya kazi yamalizike arudi wapi. Lakini hapo nyumbani anakutana na mama, ndivyo ilivyo hivyo, kuanzia amekwacha asubuhi, kazi nyingi, wengine anaziona kazi nyingi, ikifika usiku saa ya kwenda kulala anaangalia baridi, anaosha tu kwa hapa anaenda kulala. Sasa ile it's very bad. Ile ni mbaya sana. Kwa hiyo kina mama, wanaume tunapenda wanawake wasafi, tunataka usafi. Hata kama sisi kibegeni ni wachafu, lakini tunahitaji wanawake wasafi. Hilo mlielewa. Ikifika wakati wetu nasi tutazungumza, lakini tunahitaji wanawake wasafi. Asante. Tupe kitu kingine ambacho wanaume wanapenda, mzee pia anapojiandaa na jambo lingine. Kitu kingine cha pekee sana ambacho tena wanaume tunapenda tuone kwa wanawake,
mkitushirikisha kwa kila kitu. Mm. Kabisa. Hakuna kitu kibaya ambacho kinatuumiza sana kama mwanamke unaamua kufanya mambo yako peke yako bila mimi bila kufahamu. Unashangaa tu nimekuacha nyumbani hapo, nimetoka na kazini, baadaye ninakucall na mimi kwamba nimeenda nyumbani kumsalimia mama. Hicho kitendo kinaumiza sana sisi wanaume sana. Kwa nini hakuniambia? Kwa nini amenidharau? Mimi nani kwake? Je, ikitokea shida na ukenda kwa mara mama, umeenda huko? Je, ungepata shida? Issue shida. Akaambia kwa nini hujanishirikisha? Kwa hiyo tuone tuna unashirikisha, umeenda, unatoniomba, leo bana mimi nitakuwa na program zangu 1 2 3. Leo nitakuwa kwenye harusi. Leo nitakuwa kwenye vikapo. Lakini ukifanya tu peke yako tunaumia. Katika hilo jambo tu la kushirikisha elder. Unaona ni vipi wanaume pia wanaweza kuwasaidia wanawake wao wawe wa kuwashirikisha? Kwa sababu labda mwingine anasema hata nikimwambia ananyamaza tu. Hasemi lolote ama haonyeshi kana kwamba anataka ana haja na kile ambacho anamwambia. So mtu anaamua tu anajifanyia mambo. Huenda niseme katika kushirikishwa nasi waume pia tunastahili kusupport, kuwasaidia. Sababu wakati mwingine anaweza kuwa anataka kukushirikisha lakini haumsaidii haufacilitate hata jinsi mchungaji amesema ameenda kuona wakwe kule mama lakini ameenda tu mikono kavu, aliendaje? Na labda alikuwa anakuhusisha pale mwanzo akikwambia kesho nitaenda kuona mama ama wakati fulani ikifika tutaenda kuona mama, mnapanga vizuri, lakini wewe mwanaume debe tu umekaa pale hausaidii. Ni vizuri kumsaidia, kumwambia basi unaenda kuona wazazi, ningependa uende na hili na lile na hiki na kile. Inakuwa vizuri katika kumsaidia vile. Asante Rose, tumepata mashtaka hapa wanawake. Atui wepesi wakati mwingine tunafanya maamuzi kwa sababu ya yale mambo ambayo yalitokea pale mwanzo. Sasa unaamua tu. Ni vipi mwanamke utakuwa consistent? Yaani utakuwa kufuatilizia licha ya kwamba mume wako haendi vile ulivyokuwa unatarajia katika hilo jambo la kushirikishana katika mambo. Wewe umefaulu aje kwa miaka 19? Nashukuru sana kwa nafasi hiyo. Ni vema sana na ni jambo la muhimu sana kuweza kushirikisha mwenzako katika jambo lolote ambalo unafanya nini unafanya. Tumeweza kuangalia katika utiifu na ikaonekana ya kwamba hata iwe jambo dio ni positive ni sawa, lazima uti. Hata kama jambo ni negative, tii lakini kwa hekima. Yote translate pia katika upande wa kufanya nini? Wa kuhusisha. Yes. Jambo liwe ambalo litaenda pengine kulingana na vile unafikiria, ni vizuri kumuhusisha. Ama hata kama litaenda negative, ni vizuri kufanya nini? Kumuhusisha. Maana tuliona awali ya kwamba hakuna ile gia ya kurudi nyuma. Na lazima tuende pamoja. Iwapo lazima tuende katika hali ya kuambatana ambayo tuliona kwamba ni nguzo moja ya katika ndoa, lazima tuweze kuhusisha wenzetu katika kila jambo. Unapohusisha katika kila jambo, hata nadhiri yako ndani yako utakuwa free. You'll set yourself free. Elda, ulikuwa unataka kuongezea tabia nyingine ambayo ungependa wanawake wajue? Kwa hilo hilo katika kuhusishwa ndiko kunaleta uwazi. Openness. Sisi wanaume tunapenda wanawake ambao wako open. Wako wazi. Hawana vitu fiche ndani yao. Anafanya vitu kando, wewe huelewi. Akiwa open, unamsoma kama kitabu ambacho kimefunguka vizuri, unamuelewa, ndiko sasa utamuelewa mke wako jinsi alivyo. Asante. Asante. Katika sehemu hiyo ya uwazi, mchungaji una kitu cha kuongezea? Sana. Mhm. Yaani kwa kweli ni kwamba
hapo wanawake tu watu elewe. Tutakapo wagundua kwamba mnatuficha ficha mambo, madhara yake ni makubwa sana. Mm. Yaani unajapo mwanamume unawaza, kwa mfano tuseme kwamba mwanamke anafanya mambo yake tu siri akwambii, moja kabisa shetani analeta mawazo kwamba hivi ambavyo anavifanya, kwa nini mimi anifiche? Ina maana kwamba kuna mwingine anayemshirikisha. Mm-hmm. Na hayo mawazo ya doubt chenga katika mambo ya ndoa, mm-hmm, tayari umeanza mgumu mkubwa sana. Mm-hmm. Wewe umenua shamba, mume wako ajui. Si kwa gundua kwamba una shamba ambalo umenunua. Mm-hmm. Na kwamba umeona kwamba sasa huyu kama mimi haniambii, kuna mtu anayemwambia. Mm-hmm. Sasa kwenye kumtafuta ni nani? Hapo tayari kuna mkubwa sana. Mm-hmm. Kwa hiyo kuni wazi, kwa wazi, na usipokuwa wazi kama mwanamke, mm-hmm, utaumia. Mimi sina habari. Mm-hmm. Yaani wewe una mambo yako, unajua uwazi sio tu kwa katika mambo ambayo unafanya, mm-hmm, hata mama ambayo mimi nakutendea. Mm-hmm. Labda nimetenda jambo fulani ukaumia. Mm-hmm. Wewe unabaki unateseka, mimi nikienda kazini huko nakaa hapo, nikiingia hoteli nakula na shiba. Mm-hmm. Nashangaa tu mimi na kitambi kinaota. Mm-hmm. Wewe unakonda. Ukiza nini? Navumilia tu. Kumbe ungeniambia kwamba mume wangu, mimi niko wazi kwako, moja mbili tatu, umeniumiza sana. Niambia kwamba kumbe nimekuumiza mke wangu, nisame. Hata kama akibisha mwanamume, maana tofautiana. Kuna mwanamume mwingine atafanya makosa, lakini bado tumwambia atafanya, lakini moyoni atakapokaa mwenyewe anasema kwamba kumbe swala lilimuumiza mke wangu hata alifanya tena. Shikilia hapo mchungaji. Tunaenda katika pumziko fupi, mtazamaji. Tunaporudi tunaendelea kuangazia mambo ambayo wanawake wanapaswa kujua juu ya wanaume. Mm-hmm. Na hii ni sehemu ambayo itakubariki sana. Mm-hmm. Tupate kopo la maji, tarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Tumerejea tena mtazamaji baada ya kupata kopo la sharubati. Sijui pale nyumbani kama uko na uji ama ni maji, lakini tupo kwenye Kurunzi ya Jamii. Hii ni Hope Channel Kenya. Mimi ni nahodha wako Alice Minyu Mchanji, na ninaendesha chombo, nipo imara kabisa ngangari. Tunaangazia mambo muhimu ambayo yanahusu jamii, na leo mada ni nzito sana. Wanawake wanapaswa kujua nini juu ya wanaume? Na hii ni sehemu ambayo tukishika vizuri sisi kama wanawake, wewe uliye nyumbani na popote pale ulipo, utaweza kufaidika sana na ndoa yako itakuwa imara sana. Tunaendelea kutohoa hii mada. Na tunapoendelea pia ningependa kukumbusha kwamba wasiliana nasi. Tungependa kujua una mawazo yapi. Ungependa kutupatia changizo, pongezi, na pia kutupatia hata na motisha ili tuweze kufanya kazi hii tukiwa na uchangamfu, tukiwa ngangari na tukijua kwamba tunaenda pamoja na unatufuatilizia. Tupate kwenye Facebook, kwenye Twitter, tupate pia kwenye YouTube. Ikiwa kuna somo ambalo lilikupita hapo awali, enda tu pale, type kwenye Hope Channel Kenya, Kurunzi ya Jamii, utaipata pale. Soma, elewa, pia like. Tutashukuru kwa sababu unaendelea kutembea pamoja nasi. Moja kwa moja kwenye mada katika sehemu ya pili, mchungaji wa Rumba alikuwa ameshatupatia kwamba wanaume wangependa wanawake wajue. Wajue kwamba wangependa wanawake ambao wako na uwazi. Tuende kwenye jambo lingine ambalo wanaume wanapenda. Jambo lingine ambalo sasa ni tamu sana na yenyewe. Wanaume wanapenda sana waone wanawake wakishughulikia mahitaji yao ya kila siku. Mhm. Labda tukizungumzia mahitaji ya kila siku, tunazungumzia chakula. Na chakula, tunapozungumzia chakula, usipike chakula ili bado unapika. yani tunapenda kabisa kwamba juu kwamba mahitaji wanaume tunapenda kula. Na sio kula tu hivi, tunapenda kula vyakula vilivyopikwa katika ustadi. Kwa hiyo mama, usiwe mvivu kwamba tu wewe tu unachukua unga unakorokoroka ugali hapo unaleta. Pika standard. Tunapenda tule vyakula ambavyo ni standard. Na mahitaji mengine, mwanaume anahitaji avae mavazi ambayo usikubali wewe kama mama, mume wako amekuja kutoa kazini leo Jumatatu, Jumatano, nguo ni ile. Atakapopata mwingine wa kumkumbusha huko,
itakuwa ni changamoto. Maana kumwita mume kama mbona hii nguo ni hii kila siku? Ina maana hauna mke. Tayari hiyo inamclick kwenye akili. Kwa hiyo wewe mama hakisha kwamba mume anapondoka nyumbani matajake mavazi, kagua mavazi yake, mengine mkamata mwingine kwamba no, rudi ubadilishe. Mhm. Lakini ambacho wanaume wanahitaji ni swala zima la unyumba. Hayo ni mahitaji usije ukapuzia. Hapo hapo tu kwenye unyumba. Hilo linaitwa swala nyeti. Tutarudi hapo hapo. Katika maandalizi ya vyakula Rose. Yes. Unajua wakati mwingine wanasema watu wanasema mimi mama yangu anapika chakula kizuri sana. Mm. Unapokwenda mahali pengine unagundua eh, kumbe chakula kinapikwa vizuri sana sehemu hii. Mama yangu, unajua? Sasa huyu mama atafanyaje ili, kwa sababu mchungaji amesema ili jambo la upishi na vyakula ambavyo ni vizuri, utawezaje kupika vyakula ambavyo ni vizuri na mume wako aweze kufurahia? Mhm. Mm-hmm. Asante sana. Kwanza katika upishi. Mhm. Mama unafaa kuangalia kwanza chakula hiki. Ningependa kuongea kuhusu mambo matatu hapa. Mm. Angalia chakula hiki kina umuhimu gani katika mwili wa mume wangu. Mm-hmm. Hilo ni jambo la kwanza. Mume wako ama familia kwa nzima kwa ujumla. Jambo la pili, angalia chakula hiki, rangi ya chakula yenyewe. Mm. Hiyo rangi inapendeza, inavutia, ama ni chakula tu kimepikika. Cabbage na mchele. Ndiyo hivyo. Nyeupe zote. Unapata zote ni nyeupe. Mm. So unapozingatia mambo haya, utajua namna ya kufanya nini? Namna ya kutengeneza chakula hiki. Mm-hmm. Jambo ningependa kusema ni kwamba, mama wewe ama mke wa mume wako, mm-hmm, hakikisha wewe mwenyewe ndio unayeandaa chakula cha mume wako. Mm-hmm. Mara nyingi tumeweza kuacha chakula ama majukumu yetu, especially upande wa upishi, mm-hmm, especially ya kina mama wale ambao pengine kuna wajakazi pale nyumbani. Mm-hmm. Tumeweza kuacha mambo haya katika mikono yao. Mm-hmm. Na mambo ni mawili hapa. Mm-hmm. Chungaji amesema ya kwamba chakula ni vizuri kiwe kizuri cha kupendeza, mm-hmm, ambacho kinavutia. Mm-hmm. Iwapo wewe utaacha chakula cha mume wako kupikwa na mjakazi, mambo ni mawili. Mm-hmm. Ataweza kupika chakula kizuri zaidi kushinda chakula chako. Mm-hmm. Utakuwa unafungua njia ya dhambi, mm-hmm, upande ule mwingine. Nafikiri mnanielewa. Mm-hmm. Jambo la pili, ni vizuri wewe uzoeshe mume wako chakula chako. Mm-hmm. Ili hata akikutana na chakula kingine, yeye amezoea chakula chako, anapenda chakula ambacho ni chako. Mm-hmm. Ya, nafikiri jambo hilo pia tunafaa kuangalia. Mm-hmm. Alafu kuna wamama ambao pengine umri umeenda kidogo. Mm. Na labda tuna watoto pale nyumbani. Mm-hmm. Majukumu yako kama mke lazima yabaki. Mm. Kwa sababu unapozeeka mume wako anazeeka. Kwa hivyo ni vizuri muendanishe pamoja. Usiache majukumu haya, watoto wafunze ndio, lakini usiache majukumu ya mume wako kama upishi kwa watoto, nini kwa watoto wako. Mm-hmm. Maana tumeweza kusikia mambo mengi yakifanyika pale nje. Unapata pengine inafika mahali mzee anakuja anarudia watoto wake wasichana. Mm-hmm. Mambo haya ndiyo mambo ambayo yanafika mahali huchangia. Iwapo sasa umemwachia ile sehemu, si ataendelea mpaka na ile sehemu nyingine ya unyumba ambayo mchungaji ameweza kutaja. Mm-hmm. Kwa hivyo akina mama tuweze kuwa very careful na tukue na hekima katika utunzaji wa mume zetu. Mm. Nafikiri uliweza kuuliza tu kuhusu chakula, yale mengine bado taongezea. Yes. Kuna jambo lingine elder ambalo wanawake wanafaa kujua? Jambo lingine ambalo wanawake wanafaa kujua kuhusu wanaume, mm, ni mwanamke yafaa awe mtunza siri. Mm-hmm. Mimi binafsi Rose nampenda kwa sababu anajua kutunza siri. Mm-hmm. So akiwa mtunza siri, hata kuwa wakutoka na kusema yale mipango yote ambayo tumepanga pale nyumbani, yetu pale nyumbani ambayo tungependa tu iwe ni sisi wenyewe, hata tangaza kule. Mm-hmm. Oh, kesho baba nani
amesema ataninunulia shamba na kadhalika, ananipeleka holiday, utakuwa umemwaga mtama tayari penye kuku wengi. Mengine ya baki bana, tu bana, bana ni yetu tu na yanatuhusu tu na ni maendeleo yetu tu. Na hiyo sehemu ya kutunza siri, sijui ni jambo, unajua wanawake tunakuwa very excited wakati nakutana na Rose, nataka nimueleze mume wangu ameniambia hivi, anataka kunipeleka mahali. Sasa tusishare this little joys ama tufanye nini, Rose? Wanawake unajua tunakuwa na ule uchu wa kukuambia hata ile jora nzuri mzee wangu ndiye alinunulia. Tutaweka wapi laini ya kushare vitu ambavyo ni vya undani sana na vitu ambavyo unaweza tu share na marafiki zako kwa sababu kuna urafiki. Yes. Nashukuru sana umeanza kusema ya kwamba sisi ya kina mama pengine tutafikia pale yale wamama wanapenda kufanyiwa. Lakini jambo hili, maana we get excited kwa yale mambo ambayo tunafanyiwa. Na ungependa sana hata mwenzako kujua ya kwamba mimi ninaishi vizuri maana mume wangu anafanya hiki na kile. Lakini nataka kusema ya kwamba shida yao inaweza kuwa ya kwamba kama unaweza toa haya, kuna yale mengine ambayo unajua ni asiri sana ya ndani ambayo ni yenu tu, kuna uwezekano hata yale pia unaweza kuwafanya nini, kuyamwaga. So akina mama lazima tukue very careful. Hata kama utaenda kushare, lakini jua mambo ambayo utafanya nini, utaweza kushare pale nje. Kwa sababu yeye ana wasiwasi, iwapo anaweza sema hili kweli ni jambo nzuri, wewe umefurahia. Lakini kuna yale ambayo ni ya siri ya ndani ambayo pia wana weaknesses. Hatuwezi sema ya kwamba they are perfect beings. Lakini kuna yale pengine ile weakness yake ambayo yako nayo, iwapo atakutana na hii, ana wasiwasi ya kwamba kuna uwezekano pia my weakness has been shared pale kule nje. Uoga tutafanyaje? Mchungaji, ningependa tuingie tu katika hilo swala nyeti. Una jambo la kuongezea juu ya siri? Ya kutunza siri za familia, unajua kuna wakina mama ambao kwa kweli tunataka tuwatie moyo, wanazungumza too much kwenye mambo ya ndoa. Kuna mambo ya general ya kawaida tu kwamba mimi mume wangu tunapendana, Mungu ni mwaminifu, nimepata mwanamume mcha Mungu, namshukuru Mungu. Lakini kuna wengine huwa anasha vitu vingine kabisa. Mimi nimewahi kushuhudia mtu mmoja ambaye bahati mbaya sana alipatwa na ugonjwa wa kisukari. Alipokuwa kisukari akawa tena hana uwezo tena katika mambo ya nyumba hayo. Huyu mama akaenda kulishare. Na nataka mimi kubatimaza kwamba yule mtu tulimzika. Pole. Maana alivyosikia tu kwamba hilo kitu amemwambia, maana yeye akakwamba mimi hapa tu msinione hivi mwenzenu. Hapa sasa hivi mimi tu ninaishi na mwanamke mwenzangu. Yule baba alivyosikia kile kitu kikamstressi. Mpaka fika sehemu mpaka wanasema kwamba mshipa sijui ukapasuka na pelekwa tulimzika. Kwa hiyo kwamba kwenye mambo ya siri ya familia, hasa mambo yenu ya ndani, hata wengine na wengine wanashare mpaka mambo ya chumbani, hapo ndipo ninashangaa kwa wanawake wengine. Mpaka mambo ya chumbani kabisa, unakuta amekaa tu barabarani anamwaga mimi mume wangu yuko hivi na hivi na hivi, hivi mambo ya chumbani kabisa. Kwa hiyo hebu angalia na barazani kwamba kitu ambacho wengi waga waelewi kwamba utasema kwamba mimi naambia rafiki yangu ni siri yangu. Nakwambia tu wewe usimwambie mwingine. Hii ni siri yangu. Sasa kitu ambacho wewe uelewi kwamba mimi namwamini huyu rafiki yangu. Huyu naye ana rafiki ambaye anamwamini. Wewe na kwamba nakwambia tu wewe ukimwambia mwingine, maana kama mimi nimemwambia kwamba usimwambie mwingine. Naye atambeta rafiki yake kwamba ukiambia mwingine ukiambia, ile swala zile limesambaa mpaka tena limerudi, na likirudi kwa mume wako aliyekuambia siri hiyo, alafu baadaye akaigundua kwamba umemwambia, umefunga milango. Na ndio maana wengine watalamika, mume wangu ananiambia pesa zake. Sasa kama alikwambia tu habari tu ya shilingi 100,000 ya Kenya, umetangaza hizo habari gani akwambia habari ya 10,000 si hata wao? Tusaidie. Mambo ya kushare, mambo ya siri ya familia ni mambo ya msingi sana. Na muhimu sana.
tunataka tuingie katika mada imeshika moto na tunataka tukimbie kwa sababu ya wakati. Swala la unyumba. Swala la unyumba. Wakina mama tunataka tuwatie moyo kwamba eleni kwamba miongoni mwa mahitaji muhimu kwa mwanamume. Mwanamume yoyote. Na hata kama anakuja anataka unyumba na wewe unakuwa sababu, maana nimefuatilia unajua mimi ni mtu wa family life. Mm-hmm. Nimefuatilia sana wanawake wengi wasema kwamba wanapotumia uzazi wa mpango donge hivi wakati mwingine inawapeleka mbali, kwa hiyo wanahisia tena na mambo ya nyumba. Kwa hiyo yani anajisikia tu always yuko tired tu, hataki kila baba akija sitaki. Kwa hiyo anaona kana kwamba ni adhabu. Sasa mimi nataka niwaambie kwa kupita kipindi hiki cha kuza familia. Aidha utaki au unataka, wanaume tunahitaji nyumba. Na akikosa kwako ataitafuta. Atatafuta kwingine. Maana baada ya kusema hivyo ndivyo hivyo ndivyo wanaume walivyoumbwa. Wewe usijifanye wewe ni mvivu kila mara kwamba sijisikii. Na wanaume wengine ni wastaarabu sana kwa sababu ameona kwamba hawezi kukulazimisha, anakuacha. Wengine wanalazimisha. Lakini wengine akishaomba, mimi nimechoka makazi mengi. Asubuhi Jumapili umechoka. Jumatatu umechoka. Wiki nzima umechoka. Mwezi umechoka. Leo kama huyu mume wako atatafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo hilo lichukuliwe katika ustaarabu kabisa, na ikiwezekana ile siku kwamba leo tutakuwa tuna mechi, mama pika vyakula vinavyofaa mchezaji kukula. Usipike vyakula vingine alafu unajua kwamba amema. Vyakula gani ambavyo umevipika? Maana unajua ambavyo vinafaa mchezaji kula. Sasa wewe leo tuna mechi alafu unapika chakula ambacho cha mtu anaye kwenda kulala. Si tutafika tutalala. Rose, tufanyeje katika hiyo sehemu? Wanawake. Leo tumebanwa kabisa hapa. Swala hili ni nzuri. Mimi usema ya kwamba hata mkosane vipi, wacha vitu vingine vikosane, lakini sehemu nyeti azijakusana, zibaki marafiki. Na usinyimane, hata Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba msinyimane. Kuna sababu. Na mchungaji ameweza kuleta swala hivi vizuri sana. Ya kwamba usichoke Jumapili, uchoke Jumatatu, uchoke Jumanne, siku mzima, wiki mzima. Naelewa ya kwamba mwili wa mama ndio umetengenezwa na ile chembe ya damu ambayo tunaita hormones. Na inakuwa na changes nyingi. Ndio maana mama unapata wakati mwingi ama wakati mwingine ana ile mood swings. Lakini nataka kusema ya kwamba licha ya haya yote, mama lazima ujue ya kwamba jambo hili ni la muhimu. Na ni jukumu lako. Na jambo hili, mimi ningeweza kuulizwa vizuri, ningesema ya kwamba ni moja wapo ya nguzo ambazo inasimamisha nini? Inasimamisha ndoa. So ukikosa kumpa ama ukose kushiriki katika tendo hili, jua ya kwamba lazima atashiriki kwingine. Yes. Na ni vizuri uzuie, kwa sababu usifanye hadi uweze kumpatia pia mume wako majaribu kwingine kule nje. Kwa hivyo tendo hili ni halali, ni tendo ambalo lilipeanwa na Mungu, pia ni holy. Kwa hivyo usifanye kazi yako ingine kuwa ndio kisingizio ya kusema ya kwamba siwe. Sasa umechoka, hauwezi. Nafikiri sehemu hiyo sio vizuri. Fanya kazi yako, lakini ukijua ya kwamba utaacha sehemu hiyo ikiwa pia moja wapo ya majukumu ambayo, kama una majukumu 12 na hiyo ni ya 13th. Hesabu ya kwamba katika siku hii nina majukumu ngapi? 13. Na nafikiri hiyo ni iwe jambo la kawaida. Kwa sababu
Iyo ndio unamalizia. Asante. Kukrown kila kitu. Asante. Yeah. Naona kama elder anachemka hapa. Una jambo la kuongeza? Wenda kile ambacho ningesema katika tendo hilo la ndoa ni pia kuna kuelewana. Mhm. Mme muelewe mke wako. Ili mnapoingia katika mechi hiyo isiyo kwamba mchezaji mmoja alichoka na wewe ndiye unachemka. So kila ambacho ninaweza sema ni tafuta namna ya kumuandaa mke wako pia. Ni love is communication, upendo ni mawasiliano. Ni kitendo. Kuna ya kuzungumza na kuna hiki ni kitendo. So ni vizuri kuandaana mapema ili nyote muelewane, huku ndiko kuelewana. Asante. Umesema vizuri. Mchungaji, tupeleke kwa hitaji lingine tunapofunganya virago. Hitaji lingine ambalo wanaume tunapenda sana kuona ni mwanamke anayetembea kwa budget, yani ahurumie. Aone zile juhudi ambazo baba anafanya kutafuta pesa zikija, aone huyu mama anazitendea haki. Katika bari ya ututu mama ambaye hana budget, shangao umeleta mafuta labda galeni moja hapo, alafu mama tunakuwa mzembe, yejue na kutoa mafuta yamemwagika, mbe samani mume wangu yalimwagika. Mambo kama hayo yanasema maana kwamba huyu, maana kuna wanaume watu ubao wanafanya kazi ngumu sana, wana toil sana. Kwa hiyo kwa mama anavyo toil, afa akija nyumbani ameleta chakula, tunapika pia kula, mara umemwaga pia kula. Vile wanaume wasemi tu kama nikisema labda najua kwamba mimi ni mchoyo, lakini hivyo vitu wanaume vinaumiza sana. Anatamani aone kabisa kwamba unatembea katika budget, mmekubaliana hiki ufanye, chakula hiki ufanye, aone kabisa unathamini. Akisa wewe ukiwa ni mwanamke ambaye unaiga wenzako, unaangalia kwamba sisi kule kwetu tunakula sana wali, ni chakula ambacho tunapenda sana. Kwa hiyo utakuta kwamba labda watu mmekaa labda kwenye sehemu moja, mwingine alinunua kilo moja mwaka juzi, ikifika jioni anaweka kwa sinia, anatoka nje anafanya pepepe, afa ndani anakoga uji, anakunywa na lala. Wewe unakuja kuyo kwamba fulani kila siku anakula wali. Nataka wali. Sasa huyu mwanamume anaangalia kwamba hivi mkangu anajua tunavyo toili, mbona tuna malengo, mbona kusudi hatutafikia. Huyu ukitamani uwe na mume akikupenda, tembea ndani ya budget, alafu msaidie namna ya kutembea katika budget, aone thamani ya zile hela ambazo anazileta. Tunakaribia tamati, nataka tupate tabia nyingine moja tu ambayo wanaume wangejua, alafu tufunganye kabisa. Sawa. Kingine ambao wanapenda jua, upende wazazi wake kwa dhati. Ukitaka mwanaume akukubali, penda wazazi wake kwa dhati. Hata kama wazazi wake wana mapungufu yao, epuka sana kuyazungumzia. Yaani hata kama unahitaji kuzungumzia, lakini ukihitaji kuzungumzia madhaifu ya wazazi wa mume wako, chukua tahadhari sana. Usiropoke tu kwamba baba simuelewi, utaleta kidonda. Maana huyu mtu, hawa watu ndio amekuwa nao, amjota naye. Hawa watu ndio wamekesha naye. Hawa watu ndio wakati mwingine walikuwa wanalala njaa nao. Wanajua. Kwa hiyo kwamba ukija kufanya na ili kosa wanawake wengi sana wamelifanya, ataki mwanaume asaidie wazazi wake. Kwa taarifa yako, atawasaidia without your permission. Atawasaidia, hakuna mwanaume asiyesaidia wazazi wake. Hata kama utambana kweli kwamba sasa nabana mshahara wote uje hapa, bado mwanaume awe. Kwa hiyo wewe ukitaka akupende, penda wazazi wake. Amekaka mzu kwamba lini mara ya mwisho, lini mama umempigia simu, mama mbona hujamtumia? Ukifanya hicho, huyu mwanamume atakushika kama dhahabu. Asema, Mungaji mesema jambo zuri. Nataka tu unapotoa mawazo yako, da wengine tutapofunganya, tukiongezea hizo mada mbili. Ni kiongeza pia, jambo lingine ambalo mwanaume angependa mwanamke aweze kuelewa, ni kwamba
mimi ni mwanaume, ni binadamu, ni mdhaifu. Tunapenda msamaha. Tunapenda msamaha. Ikiwa nimekosa, mke wangu asilibebe, akabeba hilo wazo, akabeba usiku, kukapambazuka, kesho kutwa mwaka, aliandika mpaka chini. Iko kwenye moyo wake, ulifanya. Mm-hmm. Tunapenda msamaha. Asante. Tunashukuru sana. Wangila, Rose. Tutafanyaje tufikirie? Hizi standards zimewekwa juu kwa kweli. Mimi naangalia vile nitafika huko. Sababu wanaume wanataka kupendwa, wanataka msamaha, tupende wazazi. Unaona kama wanawake tutamudu. Tutamudu haya mahitaji. Mimi nashukuru Mungu maana ametupa kama akina mama moyo mkubwa. Amina. Yes. Na Mungu alijua ya kwamba mtu huyu hangeweza kuishi peke yake ila wewe. Na unapoangalia vizuri sana, Mungu akaumba na akamuita helper. Hata wewe unapokuwa na ule msaidizi wako katika ile boma, unapata ya kwamba kwa wakati mwingine huwa wanafanya kazi nyingi sana. Kwa hivyo sisi kama wasaidizi tuko na majukumu mengi sana. Tunaweza. Na kwa hivyo tusidispair ama kufa moyo, tujipe moyo ya kwamba katika haya yote tunafanya nini? Tunaweza. Jambo ningependa kuongea kidogo kuhusu pengine mambo na utumiaji ama wa pesa. Akina mama kweli, iwapo hatungekuwa na hawa waume karibu na sisi, hawa waume huwa kama speed governors. Tunaweza fanya makosa mengi sana katika maisha. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu akiwa sisi mara mingi huwa tunakuwa impulsive. Yaani tunatumia. Tumia. Ukiona hiki unapenda na utakitaka, unakiweka kwa nyumba, wakati mwingine hata tuvitumii vitu hivi. Lakini sasa nashukuru kwa sababu mpo muna act kama ile speed governor. Vidhibiti mwendo. Nikitaka kuchomoka niende unanishika. Unanirudisha. Asante sana. Nafikiri hiyo inatusaidia zaidi. Mtazamaji, imekuwa saa nzima ya mashauri na kipindi kimenoga sana. Binafsi yangu nimeweza kufaidika sana na naamini kwamba nimejua mambo mawili matatu kuhusu kuhusu waume na nitarekebisha. Na wewe natumai pia imekusaidia na utaenda kunogesha. Pale ambapo kulikuwa kuna pinda, nyorosha. Pale ambapo ulikuwa ushanyorosha, nyorosha zaidi. Ili ndoa yako iwe imara zaidi. Tunashukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutuzungumzia na anasema hata fanya jambo lolote kabla hajawajulisha wale ambao wanamtumainia. Nina furaha kwamba wewe umetuchagua sisi na unaendelea kuambatana pamoja nasi. Endelea kutegea Hope Channel Kenya kwa vipindi zaidi murwa vya kuburudisha na kubariki. Tunatumai kwamba tutakutana nawe katika kipindi kijacho, na kabla ya hapo ningependa kwamba uyazingatie sana mambo ambayo umeweza kujifundisha juu ya wanaume kwa ni mwanamke. Natumai kwamba katika kipindi kijacho pia tutaendelea kukuelimisha. Endelea kuwasiliana nasi kwenye Facebook, Twitter, kwenye mtandao wa YouTube. Wacha tuendelee na mawasiliano. Tumba arafa fupi, tupigie simu, tutafurahi kuongea na wewe. Na hadi kipindi kijacho, neema ya Mungu iwe nawe. Amen. Amen. Amen.